Unajua unaona mimi hapa napita pita naomba omba ufadhili, ujue mshikaji wangu wewe. Hey bwana, nidhamini na tamthilia yangu hii, nataka nifanye hata episode 3 sano, nipeleke Azam TV. Hey bwana, hivi nipeleke, naangaika eti Seba. Seba gani huyo amesikuzungu sasa kwa kangangezo? Mimi si ndo fadamu wa kibongo sasa. Au Tanzania kuna fadamu mwingine zaidi ya mimi? Mimi ndo fadamu wa kibongo, ujue original kabisa yani.